Hebu nione wala wanasema tutaunda hii serikali pamoja. Anasema niokolee kiatu. Sawa boss. Kweli hii yangu kweli ilikuwa imebeat kiazi. Hii nitajipanga na hii. Na iko mbele. Sawa sawa. Haya nipatie hiyo nyingine. Umeandika namba yako ya simu hapa? Bas nitakufutia waya. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Zimmerman. Nyinyi kweli ni watu wa kupangwa? Nyinyi ni watu ati wanataka kutupanga na ukabila. Ati wanataka kutupanga na vitisho. Ati wanataka kutupanga kwa kutuuzia uoga. Ati watu wa Zimmerman mnawaambiaje? Ati Zimmerman mmesemaje? Ati mmewaambiaje? Unajua ni watu wa kiburi na madharau mingi. Wanajifanya hawasikii. Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambia tupangwingwi. Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa TRM. Nyinyi mnataka tubadilishe katiba ati tuongoze vyeo ya viongozi na mamlaka ya viongozi, ama tungebadilisha uchumi kwanza, tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Neguo, tunasema kazi ni kazi. Na mimi nataka niwaambie wewe mtu wa TRM hapa, hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kukusaidia ili biashara yako ndogo kesho iwe biashara kubwa.